Tariki mirongo ere na kenda mweri wa Januari mwaka oyu thathita na dakika 10 na kenda cia muthenya. Mudo oyu araonekana agiceranga gatagateine ka mucie wa Diani farafaraine ya Beach Road na gukuhiriria nyumba ino ehariirie kugetha kiria atahandite studio ine ya ando aya ethi thutha wao kuma hanini. Ni aroneka haha akihaisha ngathi niguo gwikinyia gorofa ya keri. Thutha wa dagika ithano agaikuruka na bagi mugongo-ini iria ikuwete kamera, laptops na indo ingi iria ciothe cierikanite ni cia muigana wa ciringi nuthu milioni. Aliingia bila bag, alikuwa amebeba kitu kwa mkono ambao tunashuku ni kama master key. Akaingia akachukua vitu zetu. Bidhaa zilizopotea ni cameras mbili, laptops mbili, hard drives mbili, lenses tatu, ambayo kulikuwa na mega zoom, prime lens na standard lens na memory cards. Thutha wa gukuwa indo icio mudu uyu no aroneka ni kamera cia CCTV agikinyukia kahora kahora na guthie mwena wa rugongo. Thutha agitiga gikundi giki kia andu ethi mena gitango niko yuo mashebe maoma wera. Ni changamoto. Sasa si wenyewe tuliamua tushikane kama vijana tuweze kufanya kazi na tujiajiri na pia kufanya kitu ambacho tunapenda. Kwa hiyo kitu ambacho kimetokea ni kitu ambacho kimeturegesha nyuma sisi kama vijana. Hata sasa hivi kufikia tunaulizana tutapata wapi nusu milioni ili hii biashara irudi sawa. Only 3 weeks into the business and this happens. It's really disappointing. Na feel tu vibaya yani. Tunapozidi kukaa majukumu inazidi kama vile rent. Sisi wenye pia tuko na majukumu yetu, manake investments zote zetu, savings zote zetu tumezitumia katika hili biashara. Kulingana na Ramadan Sigomba, mwikwiro uyu ni ashereire studio ino thiko imwe mbere ya uici ucio kuhanika na gwitua customer uria wendaga utungata wao. Muthenya ucio onaguo no onekire kamera-ini cia CCTV. Marauga hihi kwaya gukorwo okite guthurima mbere ya gwika ngero iyo. This time round kwenye CCTV footage ilikuwa inamuonyesha sura, ni sura yake, ni mtu ambaye unaweza mjua hata tukikutana naye hapo nje. Mtu ambaye tunaweza jua huyo ndo yule jamaa. Yule mtu ambaye anaonekana kwenye CCTV footage akija kuiba Jumapili alikuwa anapanda kama vile vile yule mtu wa Saturday alivyopanda. Na venye alishuka the same way. Ni mahorete ripoti na kuandikithia ndumiriri yao ceceni-ini ya borithi ya Diani, guku borithi magithie na mbere guthuthuria giko kiu kiria gikirite haho aikari na ahuri biacara a taoni ino. Azize tukingojia serikali ichukue hatua kwa hili jambo na wananchi weyote hii footage watakayoiona, kama unamjua unaweza kutupatia taarifa. Mieke ya mawira igithie na mbere gukundera bururi-ini ayuthi aya marone kio kiao nikiguthite ihiga kumana na uici ucio. Handu-ini ha Inoro TV de county-ini ya Kwale, njitagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi.